Ngisimilan uthi simile ona uya madzo nahigomai Zakaya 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 araba ukakaweza pia ukwariko unavoira mlungu akalazima asedike kisha basi makongo kahukire atu wanafachira homo muka pendere sigaga lakini sababu ya makoso kukosira mambo mandi sisi wanadamu basi rero unakuvoya msambaha uhusamehe uhuzinishire maisha kuishi za vyomba gatumia ukapindi vyokalaneshi kumazehu unavoya radhi za kwenu unavoya baraka za kwenu mukaleva mganasi muuteteze muurinde za vyomba vyomuna mlungu na rinda mbono zehu za matso kila hijirabo na kombola basi mukahuchunge mukanye chinamba choka chistahili mbele zehu na muhuza zenguvu basi kagogosi sikavoya kwa nguvu za Mwenyezi Mlungu muzi similani chisimila navoya mato agaze naigomai agafyuke haya basi kabila kau zendera mbele navoya tohungombe mano machache mana mtumia we hurero kuna msika chikwe hunchira bai ababo chira bai chicho kabila kakuta za arabu na zungu chicho chimila ambacho mna manchimila cha chironi wakati doka la tumie wanavoya hono zia shukurani babwe Mwenyezi Mlungu mana yu wezesha kufika mudzi uu mana rena lengo na sababu na makala sikia rero kundaka la batu baba basi nina andiko tite tu na henza ni msedi ya mwenye kama nyakala ndani ya Biblia mna mila ndani ya Biblia mna mila ndenda nikakusambira kula chitabu cha Ruthu na nikwambia ni kwa sababu zane chira chitabu cha ndipa Ruthu sura ya 2 mstari wa 20 na kufoya unisikize kwa makini ili nikuongoze takataka za maskironi eh. Naye Naomi akamwambia mkwewe na abarikiwe huyo na Bwana ambaye hakuacha wema wake wala kwa hao walio hai wala kwa kwao waliokufa. Kisha Naomi akamwambia mtu huyu ni wa mbari yetu. Mtu huyu ni wa mbari yetu. Bana kitabu cha mbari barubu kavana. Na Musa bana kitabu cha mbari barubu kavana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakaya. Zakaya. Yani ule ukweli wa maneno. Salamu zote tatu nilizosalimia, waliosalimia ni wanakaya tu. Wengine wanaangalia sinema. Lakini natufanyeni hivi kwa neno dogo na chache. Hapo siku za nyuma babu yangu alikuwa akichinja mbuzi. Anatumana kafunguka moja kanakuja kwenu na mnapokea bila maswali na mnakula. Lakini leo babu yako akichinja mbuzi kafungu kakija kwetu, tunaulizana aliyechinja ni nani? Na matatizo manji hereka kuna. Basi vivi na mwambira sena iye mtumenya wona neno ndo sababu yudza basi kwechi behu kuna mapungufu behu warona riro mana mtumenye si warero simurika uwe hu yudza na manji tala bawa sahi izidi tuwari kalakali minazina fa miungo hizu mamazi mifugwa tukafuga ngombe herikapindi sababu ni kwamba huricha mila yehu ambao mila yehu ndo dini ya kwe huyo hewa arabu ahewa uislamu kwa kwao sisi naswi kujihewa mila yehu
ambavo arate asena chikwao aihadini chikweho kwa lugha kweho ujihani mila lakini kama na tofauti ayahudi achihewa dini ya kwa ukuratu rero baba ta unakosa na mimi na uwe na humandugu mimi na uwe hubaba na mayo kwa sababu unalazimisha hutue mila za Kiarabu. Ni bari ya neno mtumia ni pagala batwe bagala chitabu cha mbari na nifeso vya chulano wakati batwe batwe ambapo Rutu wamba Naomi yuyu wamambira mkaza mana wababu hile Rutu iye yende kuhala ni mtuwe huwambari ya kweho ambapo ni sawa kabisa na mila yehu asena vya kwao aviandika sinosi vya huu wakati na uwa atumia buhire kaja soma nasima kosa kebao lakini lola rero kuna zika hukofu lakini te pastor chief wa shaba na chitabu chichambari ni jeribu nulongo mbona kachichiru na wakato chitabu che ni ustadi yutefa yene wana chitabu chambari ya kwa kwe Richard kukala atuma amizichenda ni wakati atu oire mila za bao noya Rutu vivyo chifungu chane mtero kumnatamu unapata kukala ura ukoo wa Masihi Yesu wavyalwa kuchirira na Rutu kunjirirwa nyumbani ambapo chira bae isima unamba wahalwa ufa sinjeri bada Rutu yu halwa ufa libu wazi wavyalwa mana unehiwa Obedi tosha bada Rutu yu halwa ufa libu wazi wavyalwa mana unehiwa Obedi Obedi ndiyo vyalwa Yese abaye mfalme Daudi. Akiambiwa aliyechinja Rajabu zitaliwa. Akiambiwa aliyechinja ni Josefu ni kafiri haziliwi. Akiambiwa aliyechinja ni Bemtwana ni kafiri haziliwi. Kwa hivyo nawafungulia kitu kidogo mpate kufahamu kwamba sisi ni ndugu. Kabla dini hazija kuja tulikuwa twapendana sana. Tulikuwa twasaidiana sana. Dini zilipokuja badala ya kuzidisha upendo zimetugawanya. Leo hii ukisema asalamu alaikum kuna mtu anakunyamazia maana ameokoka. Ukisema bwana asifiwe kuna mtu anakunyamazia kwa maana amesilimu. Ukisema zakaya mtu anakunyamazia kwa sababu yani kwa ufupi dini hazikuja zikatufanya tuzidi kupendana. Zimekuja, zimetufanya tumegawanyana ndani ya nyumba mandugu wanaangaliana kwa jicho baya. Awezero unabati ho vilipito na wakati. Kala uwe wakati na uo atwele mtu wa chifa za vimae maana ni mahoho yao. Yuferwa ni ba hame ni bahoho. Mbamu kala bana ndugu ye ndiye mwenye narithi jira chipande cha munda cha yu mtumie zefarero mwenye nasikarero. Lakini sunosa unabati ya chiro na wakati ambapo wakati huo here ni sawa kabisa na atu andika mila ya kwao atuelana halala na ufa sibu wazi tu tako nyuma nyuma sha akuko mwenye mtu wa hala ufa wa mkaza ndugu ye lakini sinosi ulero kunapa vilipitwa na wakati uwe ndio chiro na wakati ama no chitabu na kala ni biblia na chiro na wakati ama no vitu vya chiro na wakati basi bila andika kwenye biblia usana mba chira chifungu ama raandiko ili ndo humanyo kala diachirwa ni wakati. Zakaya. Zakaya. Unamba hivino. Usoni mtu hivala kaniki. Usoni mtu hivala gushe. Uti zifunga mkumbu ukaza kumtarau. Ho. Muchanganyikiwa. Ho. Kamanya muhendaro. Usinene mana umanaravai. Unalazimisha hutue mila za Kiyahudi. Unakosekerwa lolani kaho katije kana pressure sai operation isikala nyinji ano mayo anti huchuzana baba kabakosa 20 baba ndiro operation baba basabu ya kutifungula pia vyosi kwa sababu hakosa kuna mkosera mlungu kila siku na unakosana sisi kwa sisi mulumbe naanze ni kanisani muche naanze ni msikitini ano tawe nao enda kaya haya wakala marabu nariniwe
wakala msukunari nita unakosana mimi na uwe hunduku ulada mmenga humbari mmenga mana nabayosa medijenda hala chituji mmenga hala batuwa mmenga haya unakosana kwa sababu yani asenani na huyene mzini arasena ahewa mirima ya kwa ukuratu muhamedi wa hewa mirima kuratu tamako yu manjiri na kenda mrimani pangani na arabu achikubali atumie huna wati hewa kaya kila mizichenda yuna kaya ya pao nagala kumana rabai siku uchifa kaheza huna chitabu chambari kaheza mazishigo kwa sababu murabai halisi lazima wakala chitabu chambari mbona unanena yao vibaya kala uro neno kudarihenda sagala uhurire richira arenye atayari kutekeleza arihende lakini usifunze mio moyo kumuzia nyuma makani kati nikoza pepo nikoza maza atai sima nikoza tuani unachitipitisho chani we chenja unazo kahononye ukahonyesa rero kala kaniki ninguwe ya pepo ama ninguwe ya mtai ili hali asena kubwa kwao azivala na achivuela mvula hemu nanza somero Yeremia 14 mstari wa kwanza na wa pili manana manyababa na ustadhi na mabishop na na mapastors rero ni ambile kala tayoka ni kenye ana kugomba nao vibaya sha indani ya biblia kaitarisho anze Yeremia 14 ni chipaza sauti 14 moja mpaka mbili inaba hivi na Yeremia 14 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana lililomjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa mvua. Ndio itakayo mstari wa kwanza. Neno la Bwana lililomjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa mvua. Yuda huomboleza na malango yake yamelegea. Wameketi chini wamevaa kaniki. Pinga maana kuna makupinga. Na unabahusojeze wala usivunguze. Ina maana makanisa ni mnaenda lakini mnaamini Biblia nusu nusu. Kamraamini chikabilifu. Nina swali ni muze kati ya sinoenda ukaya na anaenda makanisani na hapo anaenda sawa na neno la Mungu. Maana kanika huna kaniki sawa huna vala. Kuchefero huna harana. Ufa. Kuchiberero huna vitabu vya mbari. Ye mokofu ama ye Mkristo. Uende sawa na Biblia ama unapotosha yawe. Zakaya! Jana. Zakaya! Jana. Zakaya! Pata kumanya kularero. Asena avala kanika chenda vya mvula. Ndiyo mana atumia kona kwa makaya. Akenda vya mvula. Achumbula kuka nmbula na mvula naza nayo. Lakini unabati nene mvula inavyo wa makanisani. Yepa mbira mvula inavyo wa makanisani nyani. Nakala hile mvula inavyo wa makanisani. Imi nazingireka ifire. Miaka miri miha wezo chira. Ngireka ifire. Banze ichifa na makanisani gavavo na misikiti hile vavo. Banze. Banze ichifa. Ujere. Musihu kenge. Sikisa ni ujeri kulakwa wanakaya kingdom. Nakala kuna tu anasuma Biblia na Kurwani. Ni anakaya kingdom. Takushinde bishop na pastor. Rero kuna kahala, kuna piga vinha, tumia kaya. Uchona wenda kuko na mani mtai. Na henza ye mtai, siku mwenga, muondo kundida kaya. Pukuliane nae, hende takulatu ufo yako, mlole chamba yundo mbola ye mtai. Na hakika kabisa, kanisani na misikini ni kutzala tai, na chenda nombola salama. Jeri kabisa. Lakini lero iye mta hiyo mambe hindi mzizima huka voye mlungu na baba koma na shindwe yuna maya chenda kuko koya wenda fa kuko haya lero mna hamba sisi huatai atai ni mimi muatai sana mwenda umasikitini na misikitini na kanisani ambire vivi ndeni pore pore lakini ndafikira watu muda manya ujerulavi na hakika kabisa sisi arabai amejichenda huchu ya kaya hende kula kwa mavoyo huchu ya nyumbani kamda sikira manga yugwirwa
Mana aenda pangula vifungu vya toa ili ubarikiwe. Sinosika huna vifungu hivyo. Vya hundi habrano jeri. Kala nika niki zivalo ni zivalo na shabe paunji. Ndiyo mana lero mnuna urabayu zale anje na shangaa. Mna shangaza mtuwana umana chiravai. Uka shangaa urabayi, shangu mravai. Umana urabayu ni umanya. Unamayu chiravai lakitu urabayu wele kumanya. Shangu mana urabayi. Na henza tazo kumaza bako zukahale. Mana uchikahale ukarabayi ukahale kumaza bako. Uzo na zona foya na zuzi kukahale. Shazi kutetezi zikuambe beku na kuyaya wanenda. Ndo kukuzo kurahu. Ndo jirambizo. Sinda gomba maji mana kuna hizi tarisho kwa jile hizi garelo. Muzi similani. Ujisimila. Kuna voya mazo. Na higo mai. Muhaswe. Mana wende sala kuko mjafa kuko. Aya kuna kumbaga kwa mbaba vire ni mtai. Mayo vire ni mtai. Tawe inachidonga smaja tuwani. Vinasira. Wanongo sisi. Haya muono hidekaya. Nakusikira. Kwa hivyo. Kwa upore tu. Milaze hundozo ambazo na unasua kwenye shida zehu. Milaze hundozo ndore havula. Unyale upate mafuno upate chakula. Mila yehu ujivu ya ndo inosama kongo. Ukalazima. Mila yehu. Ndo henda baba ukale na amani. Atasitemane hovyo hovyo. Manamile na kahaza kumagaji wa damu. Haso wa manadamu. Mulungu komira na damu atinzane. Kabisa. Leo hii imekuwa hakuna pasta mwenye maana. Mapasta wote kila atakayefika mtaani ni hapa kuna wachawi. Mumeisha kukatana mapanga. Natokea watu walie na kukemea mashetani makanisani. Matatizo ndipo yanazidi. Naondoka lakini tafakari ni neno hili. Kabla dini hazija kuja na wakati dini zilipokuja mpaka leo. Ni akina nani waliishi maisha mazuri? Wale ambao wameishi wakati wa dini ama wale babu zetu wa kale? Fikirieni yale maisha ya kale ambayo babu zetu walikuwa wanaishi. Yale maisha mema na marefu bila magonjwa. Lakini sasa hata kuzaa kwenu mpaka hospitali. Lakini nyanya zetu waliishi na walizaa. Umbu walikuweko na malaria ilikuwa haidhuru. Shauri yenu. Mtarudi. Ya mila. Muhondo watu anafunga asilamu. Haya unafunga umarabu we. Wakati arabu achipuma sadaka ko. Unabamaya wababa watu anawana ayaneka sadaka za kwao. Manapaka atinzi yao. Haya unatitalabi we. Na huye ni behu. Haya basi, mino sina manji. Vorangu tu, ni ukwaleni wangu inga uwerena na amani. Amani itabakai kila watu. Usediane mfere msena, mtite msena, heshima. Kwa kila manadamu. Weshimi anene. Ishikaloka hala kwenda kaya, usimsute miao. Na chikalao zidi ubirakala mwisilamu, haya tuwa dinio ya kwako. Ela, unakulichira hiri na kukala. Mila, nujira hache ya mitichenda. Mbarikiwe. Unapsena wanda mamita mchese na chuchitite.